Endea kuongea mamba wewe. Endea kuongea mamba. Alikadiwa kambaya. Endea kuongea mamba. Kuongea mamba. Watu watu wanaweza shika kwa mamba wewe. Nakukulia nyuzi ya juu ya juu. Kaproni wazimu, kaproni mbani. Kaproni kakivu. Kaproni kakivu. Unajua kaproni, alikuwa na mamba, yodo alileta mamba. Kaproni kakivu. Ona. Kivu awezi. Kuzote. Angalia ni mbaya. Wameambiwa yuko. We. Oye. Wenda huko. Inagongewa kugongewa.